Karibu katika practical namba 11 ya Linux Operating System. Kwenye practical hii tutajifunza installation ya data analysis tool. Tutajifunza namna kuinstall RStudio Server ambayo inatumika kwa ajili ya kufanya machine learning au kufanya business analytics. Kisha tutaona namna ya kulog in katika RStudio Server. Tutaona namna ya kutengeneza first dataset. Lakini more tutorials kuhusiana na hii RStudio, namna kufanya machine learning, namna kufanya data analysis, zinapatikana katika tutorials ambazo tayari nimeshazi-upload. Kwa hiyo katika practical hii hatutajifunza namna ya kufanya machine learning au analysis yoyote, isipokuwa tutainstall server ambayo unaweza kaitumia server hiyo kwa ajili ya kufanya analysis. So baada ya kuangalia hizo tutorials ambazo tumeshazi-upload ambazo zinahusiana na business analytics au machine learning kwa ujumla, unaweza kutumia concept zile kuja kuzileta hapa katika RStudio Server. Kumbuka hii RStudio inapatikana desktop version ambayo unaweza kufanya installation ile ya setup yake, lakini ukija katika Linux manake inakuwa ni server. Na ukishasema server manake users wengine au employee kwenye taasisi wanaweza waka access dashboard ambayo ina taarifa zote kuhusu organization, taarifa za analysis. Wanaweza kaona graph mbalimbali, wanaweza kaona trend ya mapato na mambo mengineyo. Kwa hiyo unaposema server manake unafanya analysis au unafanya machine learning, lakini zile output ulizozifanya, yani zile analysis ulizofanya, output zinatakiwa zionekane na watu wote ambao wapo kwenye taasisi. Kwa kila user atakayeingia katika system anatakiwa aone dashboard itakayokuwa inaonyesha trend ya business yao inaendaje, faida, hasara, mapato na mambo mengine kama ni business. The main objective is to create analytics dashboard. Kwa dhumuni kubwa la kuinstall RStudio lakini ni server ni kuweza kudesign analytics dashboard. Ni dashboard ambayo inaonyesha key performance indicator ya organization, of course, wapi mmetoka na wapi mnaenda. Kwa hiyo data ambazo zinaonekana pale zinaonekana katika mfumo wa graph. Mara nyingi inakuwa ni graph. Kwa dashboard hiyo itakuwa inaonyesha mapato ya sales, profit na loss na mambo mengineyo. Lakini pia itakuwa inaonyesha performance report, performance mpo sehemu gani katika market, kwa sababu RStudio Server yenyewe ni intelligent software. Kwa hiyo inaweza kufanya machine learning, kwa hiyo inaweza kufanya prediction na mambo mengineyo. Kwa hiyo inaweza ikaleta report ambayo ni useful sana kwenye kufanya maamuzi. Kwa hiyo ina uwezo wa kutengeneza report. Lakini kitu kingine ni customer clusters. Wateja kama ni business, mfano wateja wanatokea sehemu zipi, hasa wengi wanatokea sehemu zipi, wanakuwa na umri upi na ni jinsia gani wateja wengi. Sasa ukishajua taarifa hizi ni rahisi kuleta bidhaa na ikauzwa sana, kwa sababu ushajua clusters za wateja wanatokea wapi na wapi na wapi. Na ushajua bidhaa inayonunuliwa ni bidhaa gani ambayo nikileta inanunuliwa sana. So hii mifumo inakuwa ni intelligent sana, kwa hiyo ina uwezo wa kufanya prediction na kuleta majibu kwamba wateja wako wanapenda vitu fulani na vitu fulani. So inasaidia sana kwenye market. Sasa hii mifumo mara nyingi inatakiwa kila mtu kwenye taasisi aweze kuona zile data, zile analysis ambazo zinafanyika, ila kila mmoja ataona kwa namna anavyo login. So akilogin manager yeye atakutana na dashboard ya kwake na wengine utana dashboard ya. Of course kila kitu kipo tayari, wewe ni just kuinstall tu basi na kuwa na database ambayo tayari unayo. Any risk inaweza kuwa detected ambayo inaweza katokea katika organization na mambo mengineyo. Kwa hiyo employee yote ambaye yupo kwenye organization hiyo anaweza access hiyo dashboard. So just tufanye practical. So utafungua hiyo Linux server na of course utakuwa umesha login. Mimi na login hapa. Okay, now so nimesha login. Katika practical namba 10 tuliona namna ya kufanya installation ya pgadmin na database ya Zola. So unakuja kutani database na tulishatengeneza user. So just hapa ni close tu, sababu ni kitu ambacho tulishakifanya. Okay, so now ili kuokoa muda, of course tayari command zake nimeshaziweka hapo. Kwa hiyo mimi nitafanya just kuzicopy na kuzipaste. Ya kwanza ni hii
kwa ajili ya kuinstall UR Studio Saver. Yes, ni kisha nitaclick enter ku execute, nitaweka password, just nitaclick enter. Okay, now so just tutakuwa mvumilivu kidogo kipindi ina get hizo up to date, alafu nitakuja nitacopy kwa hii ndio na install UR Studio yenyewe ambayo ni RBase hii hapa. Yeah, just ni copy and just nije kwenye so hapa bado inaendelea, so just subiri na ipaste ile. Nitakuja hapa nitaipaste na yenyewe kwa sababu ilishamaliza kufanya installation, na kisha nitaclick enter ku execute. Ikimaliza hiyo nitahamia kwenye hiyo. Okay, just so kishamaliza ku download so just na clear, kisha nakuja ku copy hii hapa, just paste, kisha enter ku execute, kisha nakuja kumalizia mwisho hii hapa, execute hapa kwenye terminal. Okay, so now our installation inaendelea baada ya kuipaste. So baada ya kufanya installation inachofuata ni login. So now I'll close nifungue browser kwenye hii Linux browser. So now nita try login, so nitaandika just localhost, kisha nitaandika just port 87 hiyo just port, kisha nita click enter ku execute. So lazima uwe na user ambaye anaweza ka login. So now of course hapa user wapo wengi. Kuna user anaitwa tulishatengeneza Samir4, wote ni users. So suppose tunaingia kama Samir4, na kama huja add users basi hakikisha ume add users. So ku add user ni very simple, unaandika sudo add user labda Samir 5 mfano add user, kisha nita click enter ku execute, kisha nitampa password 123456 123456. Okay, now so kote nita click. So Samir 5 now anaweza ka login kwenye hii system hapa. So just andika Samir 5 here, now just a password 56. Okay, now so na login. Hii system itakuwa na run kwenye localhost kama tulivyosema. Hii ni server mara baada ya kufanya installation. Kisha kama ni admin anaweza kaingia kwenye hii server na kufanya analysis mbalimbali. Kama tunavyoona hapa, unaweza ka import data au ka linki data hizi pamoja na database, kitu ambacho tumekiona kwenye practical iliyotoka. So namna ya kuinstall database server, na kisha kwenye database kunaweza kuwa na data mbalimbali ambazo zinatoka katika mifumo mingine ambayo ipo kwenye Linux server. So unaweza ka import data ambazo zinatoka kwenye database kutoka kwenye hii application software, kisha kazifanyia analysis. Kufanya analysis, then output inabidi uje udeploy kwenye dashboard. So hii ina mazingira ambayo unaweza kutengeneza dashboard. Program inakuwa kama website fulani of course. Kisha users wanapokuwa na login katika system watakuwa na login katika hiyo dashboard. So dashboard yenyewe inakuwa na analysis ambayo imeshafanyika. So unaweza kuwa na dataset kama tulivyoona hapa. Nimechukulia mfano kama ndo hizi, lakini zinakuwa just zinatoka kwenye database, na baadaye unakuja kuzideploy hapo katika hiyo application kwa ajili ya kuonyesha sasa trend ya kama ni business na nini. So inaruhusu hii platform kuweza kufanya some sort of analysis na kama regression, logistic na mambo mengine, neural network, kwa sababu hii ni machine learning. Kwa tayari kila kitu kipo. Wewe just kuziweka data zako kama zinatoka kwenye database, unazilinki na changes yoyote itakayofanyika kwenye database ita-reflect huko. So ipo regression analysis unaweza kufanya, then for example ukiklik kwenye regression basi utaenda kuangalia hiyo regression analysis. Okay. So hii ndo dashboard ambayo nilikuwa naizungumzia, japo zipo namna nyingi za kutengeneza hii dashboard, lakini
inategemea na wewe unapenda rangi gani ambazo zitaweza kuonekana hapa, na mwisho kabisa utaweza kutoa report kwenye hiyo report.